wakati mtumishi wa Yesu anapokuja mbele Tumsifu Yesu. Amina. Mimi pia nashukuru Yesu kwa ajili ya kibali nimepata siku ya leo. Kwa majina naitwa kama Judith Ongoro. Mimi ni mama, nimeokoka, mume mmoja, watoto watano. Ni wakati tunaenda kupata maandiko kutoka katika kitabu cha Methali mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma Methali mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Amina. Naanza mstari wa kwanza, inatuambia mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Sisi tukiwa mahali hapa, sisi ni wana kwa Mungu wetu aliye mbinguni, na tunafurahisha baba yetu, ama mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, ama wewe ni mzigo kwa kanisa, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu. Maana tunafurahisha baba yetu aliye mbinguni, tunamfurahisha vipi? Kwa matendo yetu, ama kwa mwenendo yetu, ama tunakuwa mzigo kwa ajili ya kazi ya Yesu. Twende katika mstari wa pili. Inasema, hazina za mwovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Hazina za uovu haifaidi kitu. Uovu haifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Ukiwa mwenye haki inakuokoa na mauti. Mauti ya kukufa rohoni, pengine wenda ikawa ni hivyo kwa Ufunuo. Mstari wa tatu. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Bwana hataacha nafsi mwenye haki ife na njaa. Wewe ukiwa mwenye haki mahali hapa, utakuwa na njaa. Njaa ya neno, wenda ikawa ni njaa ya neno. Maana utakuwa ni mwenye haki. Utakuwa mwana ambao unasikiza baba aliye mbinguni. Utakuwa na njaa. Utakuwa umeshiba. Maana utakuwa una neno ndani yako. Bali tamaa ya mtu mwovu hutahukumia. Bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Huisukumia mbali. Tamaa ya mtu mwovu husukumia mbali. Mstari wa nne. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu kwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Wewe mkono wako unayetenda kwa mlegevu huwa na maskini. Mkono wako ukiwa unatenda kwa ulegevu huwa na umaskini. Pengine kwa kutoa, wewe ni mgumu hata kwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Yesu. Utakuwa maskini wewe mwenyewe. Maana tunaona kutoa ndio kupata ubarikiwe. Unapotoa unabarikiwa na Yesu. Unapokuwa uko nayo lakini unaonea ugumu kutoa, Yesu atachukua, utabaki maskini. Hebu nimalizie hiyo mstari wa 4 pale. Mstari wa 5. Kwa nini hiyo? Bali mkono wake atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Utendaye, unatenda kwa mkono mlegevu. Yaani unatenda hata unapoambiwa tenda hii, wewe unatenda ukiwa mnyonge mnyonge.
haufai tutende hivyo. Maana unapojua unatenda ni kwa ajili ya Baba aliye mbinguni, tenda kwa moyo mmoja mbele za Yesu. Twende katika mstari wa 5 na tutamalizia hapo. Mstari wa 5, akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Amina. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Je, wewe ni mwana mwenye kuaibisha? Ama wewe ni mwana aina gani kwa babako aliye mbinguni? Wewe ni mwana ambao unatenda haki mbele zake? Ama wewe ni mwana aina gani? Yangu ni hayo, barikiwe na Yesu.